Sasa nyinyi mnaongeanga about Kugonga. Hakuna kitu mnajua about Kugonga. Kuna jamaa Equatorial Guinea anaitwa Engo. Ujamaa sasa ndio mbaya kwa Kugonga. Ujamaa amegonga, amegongea paka mabro zake mabibi. Amegongea vice president bibi. Amegonga sister ya vice president. Amegonga ma MPs over 20. Amegongea hao bibi. Alafu kitu funny ni ujamaa anaitwa Ebang Engonga. Yaani mtu wa kubang na kugonga. So uangaliange jina unaita mtoto wako. Ukiita mtoto wako mwizi, atakuwa mwizi. Ujue hiyo jina inaweza define huyo mtoto venye atakuwa. So unaona jamaa anaitwa Engonga na ameenda amegonga. Ujamaa anagonga. Sasa ujamaa ndio king of kugonga. Hakuna mtu anaweza kwambia ati kuna mtu mwingine amewahi gongea watu high profile kama ujamaa. Alafu kitu funny ni ujamaa ni director of National Financial Investigation Agency huko Equatorial Guinea. So ni mse akona position pia ya nguvu. Lakini haogopi hata kugongea vice president. Alafu ujamaa ana manage kuconvince au wanawake wote a record. Unaona? Kwa wanawake wote ujamaa anasema all of them wali agree ujamaa wa record. Sasa mi sijui kama ujamaa anatumia dawa ile ya wakisi ama ujamaa kutuna ulimi yake yenye si atuelewi. Unacheki. So kama ujaona hizo video ni mingi sana, ni over 400 videos. Yafuzi tafute uone ole uone vile ujamaa anagonga. Ujamaa ni mgongaji.